Na kuja kwako na majibu labda ya maswali ambayo unayo, ukijiuliza nawezaje kufaulu niwe kama watu wengine wanaojenga nyumba nzuri, wanaofaulu katika kazi zao, wanaokuwa na familia bora, ama watu walio safiri huko na kule na wakawa na jina kubwa katika dunia. Na wenda ni maulizo ya miaka, na si kila mtu ambaye anaweza kujiuliza namna hii. Kwanza ukijiuliza namna hii, manake wewe si mtu wa kawaida, manake wewe ni mtu wa maana sana. Kwani kuna watu wanaishi maisha inaojaa maswali, lakini wenyewe hawana swali. Ndio maana maisha yao inabaki kawaida kabisa. Acha nikwambie, wengine wanasema hatuwezi kufaulu kwa sababu hatujasoma shule. Wengine wanasema hatuwezi kufaulu kwa sababu hatukuachiwa urithi. Wengine wanasema hatuwezi kufaulu kwa sababu dunia haitukubali. Wengine wanasema hatuwezi kufaulu kwa sababu ya iki na kile. Kumbuka kwamba wako watu walifaulu bila kusoma shule. Kwa maana hata mwanzilishi wa shule ye mwenyewe hajasoma shule, lakini alifaulu. Jambo la pili utakwenda kuelewa kwamba kuna watu hawakuachiwa urithi, na hawa ndio wengi. Matajiri wengi kabisa wapo duniani hawakuachiwa urithi, lakini wenyewe walianza na kesho wakaacha urithi. Kuna watu wengine ambao walinyimwa bahati, dunia haikuwakubali kabisa, lakini wakafanya yote iwezekanavyo mpaka wakafaulu. Hakuna mtu anaweza kukufanya wewe usifaulu, yule mtu hayupo. Kuto kufaulu kwako kunaanzia kwa kichwa chako mwenyewe, na kunaanza jinsi mwenyewe unavyojichukia. Na taka nikupatie vitu karibuni ngapi vinaweza kukusaidia mpaka uingie kwenye kufaulu. Kitu cha kwanza utaelewa, kila aliyefaulu alielewa nyakati kwamba ni mfupi. Wakati wako ama mimi na wewe hapa duniani ni mfupi sana. Haujui utaishi miaka ngapi. Labda kwa miaka unaobakia ni mdogo sana. Na unapoelewa kwamba wakati ni mfupi, lazima utatembea kwa kukomboa wakati. Unapofikiri kwamba utaendelea kuamka na kutembea kesho yake, utakufa bila kuacha urithi, utakufa kama mtu asiyekuwa na heshima, utakufa kama mzigo na utupwa. Kifamilia inasema uende mzike, kwa maana ni mzigo uliosumbua jamaa. Wakati miaka yako haifanani maisha yako, elewa kwamba unashindwa. Kuna mtu ana miaka 35, lakini maisha yake ni kama mtu wa miaka 12, 13. Bado anaishi maisha ya kusaidiwa. Na unapokuwa na miaka mingi na maisha ambayo haikufanane, utaheshimika. Dunia hii haiheshimu miaka, inaheshimu watu wanaofaulu. Kuwa na miaka mingi hailete heshima, lakini kufaulu katika miaka inafanya heshima. Lazima kuelewa kwamba muda ndio baraka moja Mungu atupatia. 24 hours, 24. Kuna watu ni matajiri kwa hii wakati, na kuna watu ni maskini kwa hii wakati. Kwa hiyo mtu yeyote asiende anakuambia kwamba kesho yako, leo ndio unajua. Fanya yote iwezekanavyo ufaulu leo ili kesho upate kustarae. Jambo la pili linalofanya watu wafaulu hapa chini ya jua ni kukataa maisha ya kutegemeana, maisha ya kusaidiwa. Ni maisha ya dharau sana. Mtu anakupa kiatu, mtu anakupatia mavazi. Hebu fikiria, mtu anavaa kiatu namba 12, wewe unavaa namba 7. Hata akikupea nacho itakutukanisha tu. Hakuna maisha mabaya kama maisha ya kutaka kupewa. Lazima kujifunza kujitegemea mwenyewe katika akili zako. Usiangalie baba, usiangalie mama. Kuna vijana ambao akili hawana, iko namwambia mchumba nasubiri baba akufe aniachie nyumba. Una pepo ya mauti kwa kinywa chako. Lazima kufanya yote iwezekanavyo. You must succeed your life. We mwenyewe fanya yote ili kwamba ufaulu katika maisha yako. Usimtegemee mtu yoyote. Hebu acha nikwambie, hakuna mtu anaweza kuwa na majibu ya maswali yote ina unayo kama si wewe na Mungu peke yake. Mtu anaweza kusaidia kwa kitambo tu, lakini kuchoka atakuchoka. Watu waliofaulu katika maisha ni watu walikataa kutegemeana, wakataka kujitegemea wenyewe. Jambo la tatu ni hili, ni maisha ya kujaribu. Jifunze kujaribu. Kitu kimetokea, jaribu. Waliofaulu duniani watu waliojaribu, walipima kabisa. Hata umeshindwa jana, mwaka huu jaribu tena. Hata umeshindwa miaka iliyopita, siku hii jaribu tena.
Kadiri unazidi kujaribu, siku moja utakuwa miongoni mwa watu watakao faulu. Usikae kufunga mikono, usikae kuikalia maisha ya watu wengine, lakini jifunze mwenyewe kufanya kazi. Jifunze mwenyewe kujaribu. Kwa sababu wale wote waliofaulu walijaribu. Wewe unafikiria mtu aliyefanya ndege ya kuruka angani alijaribu mara ngapi? Wewe unafikiria mtu aliyefanya kompyuta mara ngapi alijaribu? Utakuja kuitwa shujaa baada ya kushindwa mara mingi sana. Kadiri unashindwa mingi sana, siku utafaulu, utafaulu kiheshima. Na jambo la kufuata, usiwasikize wanaokuvunja moyo. Angalia malengo yako. Usione mtu ni adui. Watu wote wanaweza kuwa adui kama bado hujafanikiwa. Ukifanikiwa kuna maadui wanajifanya marafiki. Wewe usiwasikize watu wanaongea kitu gani, lakini weka focus yako na kuifuatilia, na mwisho utakuja kufaulu. Unakwenda kuelewa kwamba hakuna maelezo unaweza ukaongee baada ya kushindwa na watu wakukubali. Hakuna sababu na uzo kajitoe. Kwa hiyo kinachoweza kufanya watu wakubali aliyeshindwa ni wakati uliposhindwa ukaweza pale. Itafanya watu wote wapate kukubali. Unapojua hii, itakusaidia uingie kwenye njia ya kufaulu. Fungua mahusiano na watu. Jifunze kuishi vizuri na watu. Relationship inalipa kuliko hata masomo. Unapojua kuishi vizuri na watu katika mahusiano, inaweza kuwa mlango wa baraka. Maskini ni watu wa chuki, lakini matajiri ni watu wa urafiki. Watu wote wasiojua kuchunga urafiki, mwisho wanakufa wa maskini. Kuna mtu anaweza kuwa rafiki yako leo akufalie, lakini kwa miaka iliyo mbele atakufalia. Tajiri wote ni mtu ambaye alijua kufungua uhusiano. Alafu tafuta kuchamsha ubongo wako. Mchana ukianza mpaka jioni, tafuta kujua kimeongezeka nini kwako. Tafuta kujua ni nini uliipata kwa mchana moja, kwa wiki moja, kwa mwezi moja, kiroho, kimwili, kiakili, kihusiano, lazima kuongezeke. Kwani ukiongezeka miaka na maisha yako haiongezeke, ile miaka inakuwa fimbo. Watu wanakuwa wanakupiga usiku na mchana. Watu wote waliofaulu ni watu waliokuwa na hasira ya maisha. Ukiona mji unaoishi yako ndani haikuletee matunda, hama uende mahali pengine. Kuna watu walifanikiwa baada ya kuhama. Kuna nafasi ukiendelea kukaa, maisha yako yanaendelea kudidimia kabisa. Nataka nije nikikuonesha haya maneno, najua utanipa ushuhuda baada ya siku chache. Wapo wachungaji wanaohubiri kwamba unaweza lala unaamka tajiri. Mara ngapi ulilala na ukaamka ukakuwa tajiri? Hakuna utajiri unakuja kwa bahati, kwa kushtuka. Hakuna utajiri unakuja kwa azar, kwa mzaa. Kila aliyefanikiwa alifanya kazi. Watu wasikudanganye. Usifanye maombi kuwa mahali ya kukimbilia kwa sababu wewe ni mdhaifu. Mungu alisema ombeni mtapewa, na akasema tafuteni mtapata. Kanisa si nafasi ya kuvuka watu wasiokuwa na vichwa sawa. Ni nafasi ya kuvuka watu wanaokwenda mbinguni, pia wanaotawala dunia. Kwani Yesu alisema hapa 100 kwa 100 na mbinguni uzima wa milele. Bado kuna tumaini ya kufaulu ingalao kushindwa, ingalao madharau, ingalao uyatima, ingalao ujane, ingalao kuachwa. Usione urembo wako ambao hauna kazi. Usione masomo yako ambao haikufalie. Usidharau kazi yoyote. Tunasema kwa Kifaransa kwamba folar plus folar egal vrela. Yani unapokamata pesa ndogo unachanga na ingine ndogo, itakuwa pesa kubwa. Mungu akubariki. Utaniita mchungaji Gabriel Tikiko kutoka DRC. Share video hii na utabarikiwa. Amen.